Hiyo picha unayoona nyuma yangu pale ya umbwa, nataka kuletea taarifa ambayo inashabiana na hiyo, ni kwamba watu sita wanauguza majeraha baada ya kushambuliwa na kuumwa na umbwa wanaorandaranda mitaani katika kijiji cha Ngemwa huko Githunguri katika kaunti ya Kiambu. Sasa wakazi hao ama wakazi wa eneo hilo wametoa wito kwa idara ya mifugo kuwasaidia kuwaua umbwa hao, wakisema kwamba idadi yao imeongezeka sana katika eneo hilo na hivyo basi kuhatarisha maisha yao. Waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti mjini Kiambu. Na kumekuwa na shida za mbwa kusubua wanakijiji kwa sababu watoto hawawezi kuenda kwa shule na wamama wetu ama nyanya zetu hawawezi kuenda kazini ama kwa shamba kulima vizuri kwa sababu mbwa zinawauma. Na tungetaka wasa veterinary wa Githunguri wakuja waangalie shida kama ni kuwadunga hawa mbwa sindano waweze hii ugonjwa ikaweza kuisha na ama ni kuwaua wakaenda wakaweza kuenda waishe kabisa. Maumba zinakuja zinatukura zinakula watoto hata hatujui zimetoka wapi. Hatujui kama ni wazimu ama ni nini mbaya. Juu kama kazini yangu jana aliumwa vibaya sana mkono. Sasa hivi amepelekwa hosi. Sasa tunataka usaidizi hizi umbwa ziuawe ama mjue venye mtafanya. Tuko na shida sana juu ya umbwa. Siko na wazimu na ni nyingi sana. Ni umbwa kama 10. Leo niliamka saa 10 kupeleka watoto shule. Kichaa cha umbwa huwa ni kibaya sana, kwa hivyo nafikiri dharura pale inahitajika.